Kwa jina la mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Naomba ukae. Tulikuwa Morogoro, Mungu kafanya mambo mengi sana. Moja katika mambo ambayo makubwa kabisa Mungu amefanya na nimeogopa na nimeshangaa sana kwamba watu wanatembea na vitu katika miili yao. Yule mama ambaye tangu mwaka 97 ana shida ya tumbo linasumbua. Kumbe alikuwa ajui watu wameingiza wamemfunga kichawi na kitambaa kilikuwa tumboni mwake. Baada ya maombi siku ya mwisho ya mkutano Jumapili, huyu mama aliporudi nyumbani akajisikia kama mtu anataka kujifungua, kama mtu yani anavurugikiwa. Yuko katika hali ya kuchanganyikiwa. Na kilichotokea ni kwamba alipokimbilia chooni kuanza kujisaidia kama haja ndogo, kama anapush, kikaanza kutoka kitambaa kirefu. Uwezi kuamini lakini ndivyo ilivyotokea. Na tukua namwambia sasa, baada ya Yesu kukufungua hivi inabidi umpokee Yesu. Akasema ina maana mimi niache na dini yangu? Nikamwambia dini yako na kitambaa tumboni, Yesu na kitambaa kimetolewa, bora nini? Hebu imagine, kuanzia 97, miaka zaidi ya 20, anateswa, anasumbuliwa, apati mtoto, yupo kwenye ndoa, uwezo anao, ma tumbo limepasuliwa mara kadhaa, wanatoa mara uvimbe, mara kesho kitambaa kimekaa hapo, kimefungwa, kimesokotwa kwa kitambaa, ukikiona ungekimbia, kimesokotwa. Lakini maombi ya ule mkutano yamemfungua ule mama. Amen. Na watu wa eneo lile, na unajua eneo lile ubini eneo ambalo pia babu yangu alikuwa anaishi. Kwa hiyo kama ambavyo babu alitikisa katika njia zake, sisi tumetikisa katika njia za Bwana. Amen. Ujumbe unasema kataa kujifurahisha kwa dhambi. Kataa kujifurahisha kwa dhambi. Kama Musa. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania 11 mstari wa 24 na mstari wa 25 hadi mstari wa 26. Biblia inasema Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 26. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Biblia inasema vizuri na kila mtu anaweza kuwa anaelewa. Maandiko yanasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, kwa sababu kuamini ukiwa mtoto ni shida, ingawa wako watu wenye umri mdogo wameamini. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo imani inamhitaji mtu mzima. Amen. Na maandiko yanasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Na ndio maana tunashuhudia watu ambao wanaofahamu juu ya mema na mabaya. Na watoto wetu ambao hawajafikia kufahamu mema na mabaya, tunawafundisha matendo mema. Umeelewa? Wanao lazima wafundishe matendo mema. Wafundishe kukaribisha wageni. Wafundishe kufanya kazi. Wafundishe kuheshimu watu. Mtu mmoja aliniambia juzi, ni mtu mwenye hela akafanikiwa, akasema alikutana na rafiki yangu daktari. Na nilikwenda kwake nikiwa na watoto wangu. Na nilipofika pale watoto wangu akamsalimia vizuri kwa unyenyekevu. Alafu muda wote wakati mimi naongea na yeye, watoto wangu wametulia. Lile jambo sikujua kama limemgusa kiasi chochote. Nikaondoka, maisha yakaendelea. Siku nyingine nikarudi kwake, nikachukua dawa nikaondoka. Sasa hivi karibuni tukapata muda wa kuzungumza. Akaniambia mimi navutiwa sana na jinsi unavyowalea watoto wangu. Nikasema kwa nini? Akasema yule watoto wangu wamefikia sehemu wanapishana watu wazima, hata kuamkia hawamki.
hata kusalimia wasalimi. Na nasema nimepata elimu kubwa kio nchini Marekani. Nimejitahidi kuwafanyia mambo makubwa, lakini sina amani nao. Na tuliongea muda mrefu sana. Akanieleza juu ya tatizo lililotokea tangu watoto wake wakiwa wadogo. Anasema kwa mfano mtoto wake mmoja akiwa na wiki mbili, mke wake akapata nafasi ya kwenda kufanya PhD Marekani, huyo mtoto akamwacha mikononi mwake. Sasa ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nimeshindwa kuwalea watoto hata kwa ajili ya matendo mema. Na mmoja watoto wake sijamwona kile ilikuwa na wasiana naye kwa simu, kwa sababu na kazi alinipa niwasaidie. Na mtoto wake na naisimamia. Nikasikia jinsi unavyoongea naye. Unajua guys, hapa kuna shida. Lakini kuamini ni pale ambapo watoto watakuwa na uwezo wa kuamini. Wengine wanaamini kuanzia miaka 10 na naamini vizuri. Wengine miaka 12. Wanaamini imani ya kujisimamia, sio imani tu ya wazazi. Yaani wenyewe wanaweza akaomba, wanaweza kusoma Biblia. Wenyewe wanaweza kufanya vitu vya kiroho. Lakini tunapofika kuwa watu wazima, ni hatari sana kukosa imani katika Mungu. Unapokosa imani katika Mungu ukiwa mtu mzima, wewe ni mpagani. Hata kama una jina la kidini, lakini wewe ni mpagani. Na wapo watu wa namna hiyo. Hawana watu wazima, lakini hawana imani katika Mungu kabisa. Na wanajiona wako salama. Nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho wanadamu anapaswa kujua umuhimu wake, ni kuwa na connection na Mungu wa mbinguni. Amen. Yaani kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa sababu pamoja na yote atakayoendelea duniani, mwisho wako upo. Ndio mtu Kazabu anasema, utujalie moyo wa hekima kujua jinsi ya kuzihesabu siku zetu. Lazima ujue kuzihesabu siku zako, sio tunang'ang'ana hapo yani pembe ya 100 hata upewe 200. Kama umeshaishi 20, umebaki 180. Na kama zimebaki siku chache, manake ujiweke tayari kukutana na Mungu. Na unakuta watu waendelea kujifurahisha katika dhambi. Waendelea kujistaresha. Na tunaposema kujifurahisha katika dhambi, watu wengi wanafikiri kwa sababu ya wale walioko nje ambao wanaangalia tu mambo ya ulevi, uasherati. Hiyo ni sehemu ya watu wanajifurahisha katika dhambi. Lakini pia tunao watu wa kanisa wanaopenda kujifurahisha katika mambo binafsi sana kuliko Mungu. Yupo tayari kununua nguo kila wiki lakini hatoi zaka. Yupo tayari kujilisha mwenyewe kwa kujifurahisha, kujipa chakula kizuri, chips nzuri, yani anapenda kujifurahisha lakini anatumia paka hela ya Mungu. Huko ni kutafuta kujifurahisha katika dhambi ambako mwisho wake ni mbaya. Biblia inasema Musa alikataa. Amina. Kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Musa alikataa. Muulize jirani yako, wewe unapenda kujifurahisha katika eneo gani? Watu wengi tumekuwa na vitu vya kujifurahisha na tunahisi kwamba hivyo vitu sio makosa. Tunahisi hivyo vitu ni sawa. Lakini tunamkosea Mungu. Kuna watu wanajifurahisha na pornography. Ingawa wafanye uasherati. Wako wanajifurahisha kuangalia matiti mazuri ya kina dada, makalio mazuri ya kina dada, vifua vizuri ya kina dada. Wako wa kina dada wanapenda kuja kuangalia vile vifua vya ajabu ajabu kama viazi vitamu. Wewe unakuta kifua cha mtu kimekatika hapa, kimekaa kipande huko kwake. Na kipande kingine kwake, basi wanaviangalia. Wanataka kujifurahisha, kujiburudisha. Biblia inasema Musa alikataa. Amen. Tena Musa alikataa kwenye kiwango cha juu sana. Biblia inasema alihesabu utajiri wa Misri, hazina ya Misri, haiwezi kulingana na Mungu anayemwabudu. Amen. Wewe hata hujafikia kuhusishwa na rais. Hujafikia hata kuhusishwa na mfalme. Hata kama unatapeli watu, unaongopea watu, wewe si una kazi kubwa, una kazi kubwa yoyote. Sifa. Unijue wewe nani? Unataka kujifurahisha na kwa vile ambavyo huna. Hoja una majitu na kama twaga, najifanya maaskari na sio maaskari. Si ushaona? Amen. Najifurahisha tu. Yeye sio maaskari. Na yeye anaamua kuvaa pango za baba zao maaskari, anaonekana maaskari. Kwa sababu anataka kujifurahisha. Na hili ni tatizo. Watu wengi tumenasa katika hili eneo.
hatuangalii kazi ya Mungu. Hatuangalii vipaumbele muhimu. Tunajiangalia sisi wenyewe sana. Tutataka kujiridhisha, kujifurahisha, kujiburudisha na soda sana, mayai sana, chipsi nyingi, unatafuta sana kujipendezesha mwenyewe, utaki kuumia kwa ajili ya Kristo. Biblia inasema Musa alikuwa tayari kuumia kwa ajili ya Kristo. Kanisa la sasa linakosa baraka kubwa kwa sababu watu serious kanisani wanakosekana. Watu wanapenda kujifurahisha. Wanaweza kuwekeza kwenye nyumba zao kuliko kuwekeza kwenye nyumba ya Mungu. Leo tumeitisha watu leteni sima hela au nunue nini? Tazama wangapi wanalete. Lakini sio kwamba watu hawana hela. Ni kutafuta tu kujifurahisha. Na unajua wakati wa Agai kulikuwa na matatizo kama hayo. Kanisani, nyumbani kwa Mungu na kwa watu wa Mungu kwa ujumla. Nataka nikwambie, unapotokea nafasi ya kufanya kwa ajili ya Mungu, mpendwa, fanya, kwa sababu hujui siku gani utakufa hata kama unakemea sana. Unajua kujidanganya danganya huko, si tushaombea watu na wamekufa. Nisoma na moja. Na tunawasaidia kuamini kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha yetu. Usafute kujifurahisha sana. Usafute kwa na vitu vizuri sana wakati ambapo kuna kazi ya Mungu. Kuna watu lazima wafikiwe. Sisi tusifanane na wapagani. Akikerwa na mkewe anatafuta malaya. Akiongea na familia anaenda kunywa pombe. Sisi tumeokoka. Serious yetu ni kwa Mungu. Wakati wa Agai kulikuwa na hali kama hiyo ya watu kupenda kujifurahisha wenyewe. Katika sura ya kwanza kitabu cha Agai. Sura ya kwanza. Kitabu cha Agai. Biblia inasema mstari kuanzia wa pili. Bwana majeshi anasema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujengwa nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Agai usema. Sikiliza, Agai ndio ambaye alisikia Mungu akisema naye, sio Israeli nzima. Mimi nimesikia Mungu akisema na mimi, na mimi nawaambie. Amen. Kwa sababu na mimi Mungu akusema na mimi. Mungu akusema na Israeli nzima, alisema na Agai. Agai ndo anakuja kwenye mkutano kama ninapokuja mimi leo. Nawaonya, nawafundisha, nawaelekeza. Tusiwe ni watu tunayependa kujifurahisha. Hata kama hivyo vitu havionekani kuwa ni dhambi, lakini vinaweza vikageuka vikawa dhambi. Hata kama hivyo vitu havionekani kuwa ni vibaya, lakini vinaweza vikageuka vikawa ni vibaya. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Agai. Kwa sababu watu wengi walikuwa na wasa juu ya maisha binafsi. Kama ambao na sisi tunachukuliwa na hali hiyo. Tunawaza sana juu ya maisha binafsi. Maisha ya watoto wetu shule. Maisha ya familia zetu. Tunawaza sana. Jamani, kina baba niwaambie. Mpaka leo kuwepo kwenu ni neema. Ukiona umeachwa, ile nasema umepewa nafasi zaidi ya kumtumikia Mungu. Amen. Haukuachwa. Unajua kuna watu wafiatu wameacha waachifu mambo yao. Nani kakwambia? Maisha ni ya kwako. Maisha sio yako. Maisha yameshikwa na mwingine. Sisi tumeachwa tuyafanye makusudi ya Bwana. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Kwa sababu alikuwa anatumikia shauri la Bwana, ukafika wakati Mungu akasema hapa ni mwisho. Huwezi kuendelea miaka 100, huwezi kuendelea miaka 200. Stop. Hapa ni mwisho. Ikaishia pale. Agai akasikia kama mambo mimi nasikia kutoka kwa Bwana, waambie watu wasipende kujifurahisha katika dhambi, kiburudisho, wakasahau ufalme. Agai akaja akawaambia. Ibendelea kusema msali ule wa 4, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Hasa inakaa nyumba nzuri, inakaa mahali pazuri,
Unajua ukishafikia sehemu Mungu amekusaidia kufanya mambo mengi mazuri nyumbani kwako, usiendelee kuwaza juu ya kufanya na nyumba ya tatu ya nne, waza juu ya kanisa. Unajua kuna wakati wanawaza, kina nani wanawazaga, hata ofisi ya mchungaji waibadilishe kidogo muonekano wake. Huwa nawazaga. Kina nani wanawaza, hata wakati mwingine kufanya huyo mtumishi wenyewe awe na muonekano tofauti. Kwenye watu wa dunia, wana watu wanawaza kwa ajili yao. Watu wa dunia, kuna watu wanawaza kwa ajili yao. Kuna watu wanawaza nguo gani avae mwanamuziki fulani, njia gani apite, gari gani avae. Sisi watu wa kanisa tunaacha mchungaji ndio awaze sana kwa ajili yetu. Watu wengi wanawaza juu ya mambo yao. Bwana tusaidie kuwa ni watu ambao hatutaki tu kujifurahisha, bali tunapaswa kujenga ufalme wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Kuwa na mali ni kitu kizuri. Kuwa na fedha, kuwa na dhahabu, kuwa na kila kitu. Lakini ukizuiliwa kukitumia ni hatari. Katika Injili ya Luka sura ya 12, kuna mtu mmoja hapa tajiri aliyekuwa na mali, ambaye alikuwa anatafuta kujifurahisha tu mwenyewe, wala hakuwaza kwa ajili ya Mungu. Anataka kujifurahisha. Nataka wawepo watu hapa kanisani watakaosema, mimi Mungu ukinibariki kwa fedha, asilimia 20 ni ya kwangu, asilimia 30 ni. Mimi Mungu ukinibariki kwa fedha na dhahabu, mali yangu ni ya kwako. Lakini watu wenyewe wanawaza tu kwamba Mungu ukinibariki lazima niwe na vogi, mtaani watanitambua. Watakutambua lakini Mungu hakutambui. Na kanisa ya Kikristo ni machache yanajengwa na mtu mmoja, lakini misikiti mingi duniani imejengwa na mtu mmoja mmoja. Na kanisa yanajengwa na taasisi na michango, lakini wale wapande wa pili wanajenga nyumba zao za ibada kupitia hela za mtu mmoja, tajiri wa mtu mmoja, mali ya mtu mmoja. Lazima na sisi kama vijana tumtafute Mungu na tumwambie Mungu tunataka kuwekeza kwenye ufalme. Huyu mtu pia anasema alitajirika. Angalia kuanzia sura hiyo ya 12 kuanzia mstari wa 15. Akasema, akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hiyo umeisikia hiyo? Uzima wako hauko katika vitu vingi ulivyo navyo. Na gari, na nyumba, na watoto, na mke, na bata, na kuku, na mbwa, na mbuzi, na ng'ombe. Vyote uwe navyo, uzima wako hauko huko. Na ukitaka kujua hiyo ni kweli, waulize watu wanaotumia oxygen, watakwambia uzima wako hauko katika vitu ulivyo navyo. Wewe tamba navyo. Mimi naangalia hata baadhi ya Tanzania wasio na aibu. Eti tunaambia anatamba kwamba nimenunua gari mpya, nimenunua hii. Wakati jamii yake uko wake maskini kabisa, watu hawaendi shule, watu hawaendelezi kiroho. Huyu ni upuzi tu. Na wanaondoka na viacha. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wako uko katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo nasema jilindeni na choyo. Jilindeni na choyo, uchoyo. Mwambie jirani yako usiwe mchoyo. Mwambie kinachokusumbua wewe ni uchoyo. Mwambie kinachokusumbua mpendwa ni uchoyo. Wewe mchoyo. Acha uchoyo. Isaidie kumwambia kwa jina la Yesu. Si mwambie. Na Yesu asifiwe. Anasema jilindeni na nini? Na choyo. Shida kinachotusumbua sio kwa sababu hatuna hela, sio kwa sababu hatuna kitu. Tatizo uchoyo. Kwa sababu ulipokuwa na kidogo uliweza kuishi. Mbona una kingi unashindwa kuishi? Ulipokuwa na kidogo ulienda na maisha. Lakini sasa una kingi unaona kama maisha magumu. Ulipokuwa una kitu uliweza kuishi. Sasa una kitu una, kwa mfano hapa kuna watu kadhaa walikuwa hawana kazi wakati wa corona. Sasa hivi wana kazi, hawaleti zaka, hawaleti sadaka. Wachoyo tu. Hawana lote, wachoyo tu.
Na hili kanisa kwa jina la Yesu watu wachoe wote waondoke. Mwondoke. Mimi nasema natakiwa kuwa na roho ya ukarimu. Sio roho ya uchoyo. Jilindeni na choyo. Huo nao ujumbe wa siku nyingine. Huo sio ukiwepo utaondoka hapo umenikasirikia na umekunja uso. Lakini mstari wa 16 akamwambia mithali akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema nifanyeje maana sina pa kuyama. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Mawazo ni mabaya. Si ni mazuri. Lakini kamweka Mungu hapa. Kamweka mchungaji yumo mwenye budget. Mchungaji hayumo. Na ndivyo ilivyo watu wengi. Wakishika mshiko utamsikia anakupigia simu. Uko wapi? Niko Mtwara. Bwana mtumishi, nimeenda kusalimia wazazi. Unje ana mshiko. Unaambia ndio, niko Mbeya. Wapi? Wewe huna budget hata ya mchungaji, huna budget hata ya Mungu. Mchungaji ndio kidogo likapata kakitu. Sisi niko wapi tuweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana? Niko wapi tuweka kwa ajili ya kanisa? Huyu mtu kwa sababu ya ubinafsi akasitisha maisha yake, akula utajiri wake. Kwa sababu katika mawazo yake yote, yatima hawakuwemo, wajana hawakuwemo, watumishi wa Mungu kama kina Elia hawakuwemo, watumishi wa Mungu kama sisi hatukuwemo, kanisa halikuwemo. Yeye kajiwazia yeye na familia yake. Mwambie jirani yako mawazo yake yatoke nje ya familia yako. Usijiwazie wewe tu kwenye kaboksi. Waza mbali zaidi ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari unaofuata. Kisha nitajiambia e nafsi yangu, una nini? Una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Kama vile ambavyo kuna mama mmoja nimekutana naye jana, nikamwambia kwa mimi ikitokea Mungu amenipa neema nikaishi miaka 70 kwangu inatosha sana, kwa sababu babangu mimi hakufika hata miaka 70 wala miaka 50 hakufika. So for me, Mungu akiniruhusu nikaishi miaka 70, akasema please come, no problem, I tell you. Naridhika kabisa. Na wala siangaiki na 80-90. No, I tell you, my friend. Wala misioni sababu ya kufikiria hayo. Hayo mtumishi hapana, 120. Nikamwangalia amejichubua mwili mzima. Mkorogo mwili mzima, anataka 120. Ili aeleze kuwapotosha watu na mikorogo. Nikamwangalia akamwambia unapoteza Mungu. You waste your time. Unapoteza muda. Bwana sema, amesema acha nijiwekee nipumzike, maana nina nyumba, maana nina gari, nina punda, nina mke na watoto, acha nitulie. Kwa miaka mingi ijayo. Nani kakwambia una miaka mingi ijayo kuishi wewe? Ukuja mwenyewe hapa duniani, kuna mtu alifika ukaja. Kuna watu walifia tumboni. Ukuja mwenyewe duniani japo kwamba baba na mama yako walikutana ukabatikana wewe, lakini kama huyo anatoa uhai asingeruhusu usingekuja hapa. Nani akakwambia una miaka mingi ijayo? Ndio anasema akaambiwa mpumbavu wewe. Watu wa binafsi ndivyo walivyo. Wamejaa ujinga, wamejaa upumbavu. Wanawaza sana, eh? Kuna ndugu zangu akanambia, "Eh, wewe mbona unawaza sana kuhusu kazi ya Mungu, wazi kuhusu nyumba zako, matofali mea nini? Na masimenti?" Wewe kwa lojenga mikaishi. Mimi ni kazi ya Mungu. Amen. Mimi ni furaha yangu kuona kina mama wanafungwa matumbo yao wanafunguliwa. Amen. Biblia inasema ndege wanaviota, mbwa wanapango. Mwana wa Adam hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Huyo ni Yesu. Kwa sababu alikuwa na focus. Anajua muda ubakio si mwingi, Biblia inasema. Na tuyavue matendo ya giza. Natuwe vaya matendo ya nuru. Ujumbe unatupaswa kuishia hapo kwa sababu ya muda. Biblia inasema mstari wa 20, lakini Mungu, sema lakini Mungu. Akamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani. Imagine. Mpendwa unapolala afu kaamka usifikiri kitu kidogo, ndipo Morogoro pale kaka mmoja bouncer ambayo kwa kweli ni mtu mwema, anategemewa sana pale mtaani,
vijana wanaofanya ukorofi ni nendo na washika na wasaidia watu kufanya amani iwepo pale Morogoro. Yusi ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Jumatano. Jumanne ametoa kwenye shughuli zake za ubansa na nini kulinda kuna kule akarudi nyumbani. Ni kama na miaka 45 48. Akarudi nyumbani. Akalala na anaishi peke yake kwenye nyumba yake. Hatujui nini kimetokea mpaka aishi na mkewe. Basi alivyolala akalala moja kwa moja jioni. Imefika saa 4 hajatoka. Majirani wakaanza kujiuliza, mbona bouncer sio kawaida yake? Saa 12 yuko nje anasalimia watu. Na ndio maana uko na tabia nzuri kwenye mtaa wako. Wewe jifanye na lala ndani utaki kusalimia watu, utakufa utaozea huko. Na kuna majitu ya namna hiyo, yanafikia kukaa ndani kuto kusalimia watu ni jambo zuri. Ujinga tu. Na hiyo sababu ana tabia saa 12 anaamka, anasalimia watu. Watu walipoona mpaka saa 4 asubuhi, wakasema hapana, mbona bouncer hajatoka? Wakaenda kugonga mlango afungue. Wakagonga afungue. Ikabidi wajana anza kuitana. Kila akigonga wakamwita mjumbe, wakamwita mwenyekiti. Baadaye wakaita polisi. Wakafunja mlango, wamkuta amelala kitandani, amejifunika shuka. Wakamfunua. Ameshakufa. Kwaombea na kasafirishwa juzi Ijumaa kwenda Mbeya. Usiku. Yeye anasema akaambiwa usiku ule, hivi vitu unavyojisifu navyo unafikiri vya nani? Wanavitaka, utaviacha, watatumia wengine, roho yako inarudi ilipotoka. Mungu haogopi kifo kwa sababu anahesabu watu wanarudi nyumbani. Amen. Tunayogopa kifo ni sisi kwa sababu ya mwili, lakini Mungu anahesabu watu wanarudi home. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kujifurahisha katika dhambi. Usipende kujiburudisha sana kwa anasa na unasahau ufalme. Wewe umeokoka. Pamoja na kwamba Mungu amekupa akili kujenga maisha ya familia yako, amekupa akili kujenga mambo mbalimbali ya ndugu zako na kadhalika, ujenge pia ufalme pale uliposimama. Mwombe Yehova asante kwa neno hili.